The chief priest is walking around here. Unajua wakati Uhuru anapokagua gwadi la heshima. You know when Uhuru is doing that gwaride. Gwaride la heshima. La heshima tu la heshima tu. Yeah, you know that. Yeye hupita tu ama anaangalia kitu. Does he walk or he looks something? Kuna kitu anaangalia. Yes, and Vile wamekaa ingine. How they are standing? Smartness ingine. Vile Sasa hebu fikiria ndugu na dada. Now imagine this. Sasa hivi right now mchungaji mkuu roaming. Unajua mtu wa roaming si mzuri. You know someone who is roaming is not a good person. Kama kutangatanga. Is he is like kutangatanga? Hapana kutangatanga. Hapana hiyo ni ya siasa. That is for politics. Sasa angalia. Now look. Anakuja na roaming akiangalia vile umekaa. He's roaming, roaming, roaming. Kona topo hapo hapo ile kule ile sadi darani kule. Zero brain. The other one. Oh, sure, yakuga. Ni arame yore yakuga. He knows what he will say. Roaming, roaming. Roaming, roaming around. Touching our hearts. Anagusa, anagusa roho zetu, anaziponya. He's healing and touching our hearts. Nakwambia ikiwa unaweza kuamini neno hilo peke yake. If you are able to believe that word alone. Haina haja uombewe. There is no reason for you to be prayed upon. Ikiwa umeliamini na unajua anatembea tembea kuguza akiponya. If you believe and you have believed in it walking and touching and healing. Tayari umeponywa. You are already healed. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Yes. Tumshangilie huyu Bwana makofi. Hallelujah. Amen. Huyu ndiye Mungu tunayemtumainia. This is the God. Hata hapa anazunguka zunguka. He's here going around. Amen. Amen. Sasa shida ni moja. This is the problem. Anashika na kutombea. Maybe he's walking and you are sleeping. Anatembea na kuto umehamu unauza shamba. He's walking and you are selling land. Katiko plot sijui tutamaliza saa ngapi. Plot maguta maguta. Haru. Amen. Si Mungu atusaidie jamani. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hebu imbeni tena. Hebu sing again. Na wewe uimbe sasa. Now sing.